rahim asalamu baramanirahimasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilahrabilalamin waslauwasalamu ala rasulla wa wli leo inshaallah tunazungumza taraka tuna na talaka na uh, darasa hili ni muhimu sana tuwe pamoja katika kujifunza kuhusiana na sheria ya uislam kuhusu talaka talaka ni jambo ambalo e, siku hizi limekuwa sasa ndio e, watu wanalifanya sana lakini bahati mbaya wanalifanya kinyume na, na na utaratibu ambao uliowekwa na sheria ya allah wataala au uliowekwa na kwa hiyo ni lazima kwa kila mwislamu aweze kuijua sheria ya taraka upande wa mwanaume kwa sababu ndiye anayetoa taraka ajue adabu na sheria za uislamu katika kutoa taraka yake ni wakati gani anaitoa ni wakati gani haitaki kuitoa na mwanamke wakati anapomwona mume wake labda pengine mwelekeo wa kutoa taraka amhusie mume wake kwamba e, lakini kuna moja mbili tatu huwezi kufanya hivyo kama hujui sheria ya taraka. Kwa hiyo tujitahidi waislam kuweza kufahamu ndoa zetu lakini haki kama hizi tulizopewa katika Uislamu tujue mipaka ya matumizi ya hizi haki. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani leo tunaingia Nini maana ya talaka? Talaka ni halu an nikahi au badiha ni kuvunja mk mkataba wa ndoa E, wote kabisa au baadhi ya ule mkataba yani unaweza ukatoa taraka lakini mke kabaki ni mke wako na wakati ushatoa taraka na unaweza ukatoa taraka yule mke akawa ndio basi tena hamwezi tena ku, kuoana mkaishi pamoja ndio maana ya talaka. ule mkataba wandoa katika imani ndio anayemiliki taraka mwanamke hana haki ya kutoa taraka na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. E wallahi ndugu zangu. Yaani lau kama ingekuwa mwanamke ndio anayetoa talaka basi safa wanaume tungekuwa uh, kila siku tunapewa tuna, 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 tuna talaka 2000, 3000, 4000. Lakini talaka napewa mwanaume kwa sababu mwanaume ndio anakifua. Mwanamke kifua chake ni kidogo. Mwanamke anakasirika haraka. Mwanamke ana maamuzi ya haraka ndio maana kanyimwa haki ya kutoa talaka. Kwa hiyo anayeacha ni mume au mwanaume ndiye anaye anayeacha ili mwanaume kuacha ni lazima awe kwanza ni mtu mzima kwanza awe mume jambo la pili awe na akili timamu ni baligh kwamba ame amevunja ungo ni mtu mzima kisha awe ni htatari manake ana yani, hiari ya kuchagua anaakili yani, timamu katika maamuzi yake anajua nini anachokifanya lakini pia e, awe anaifahamu talaka usitoe taraka bila kujua taratibu na sheria za taraka unaima unaweza ukawa umemdhulumu yule mwanamke awe mwenyewe pia umejidhulumu mwenyewe kwahiyo e, taraka si jambo la kukurupuka na kulitoa tu unatakiwa ustadi taraka kabla ujaitoa na ikiwezekana waulize mashehe taratibu za taraka kabla ujachukua maamuzi ili uweze kupata, kupata ufahamu katika kile ambacho unakwenda kukifanya mbaya ndugu zangu katika imani zamahizi watu wote ni mashehe wasiosoma wasi dini ni mashehe waliosoma dini ni mashehe na wengine kila anayevaa kofia anaitwa stars kwa hiyo mtu haangalia anaenda kuuliza masala kwa nani ya hivi vitu havitakiwi jamani katika sababu za watu wengi kupotea ni kuto kuangalia nani anamuuliza nani maswala ya dini hii ni sheria na sio kila mmoja anaijua hii sheria kuna watu wamesoma hawajasoma sheria kuna wengine wamesoma lugha ya kiarabu tu kuna wengine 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 wamesoma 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 kuna wa kuna wa kuna kuna adab ulumu kompyuta kisa cha kuvaa kofia na kanzu na koti sio kwamba ule ni ushehe na sisi waalimu wa dini jamani tukubali madhaifu tuliokuwa nayo yani jambo masala huyajui waachie wanaojua ikiwa mafundi wa kujenga nyumba wenyewe wanaheshimiana yani vipi kuheshimiana yani fundi wa kufanya b sio fundi ambayo anayejenga ukuta fundi anayejenga ukuta sio fundi ambaye anayeseti anayeweka fl fundi anayepiga bati ni tofauti na fundi wa umeme fundi wa umeme ni tofauti na fundi wa maji haya ni katika mambo ya kidunia vipi kwenye dini kila mmoja anaweza kusema huu ni utovu wa nidhamu islamu kwa hiyo unapotaka kuchukua maamuzi hebu jaribu kuangalia kutafuta elimu ya kile unachotaka kukitoa sio kukurupuka tu na kuongea na wallahi dini yetu imekuwa ngumu mambo yameharibika maadili yamekuwa mabavu kwa sababu ya yawaalimu wasiokuwa na taaluma kuvamia mambo ambayo wala hawayajui ya watu warudi shule kama unataka ushehe rudi bwana, wa jeshi jeshi bwana kananiambia na kwa nawe ni mstaarabu sana kwa <laughs> sababu nilimwambia bwana hii nguo nimeinunua Saudi na kule zinauzwa tu kwenye mi, kwenye mi, mitumba akananiambia bwana sisi hapa Tanzania haturuhusi haturuhusi watu kuvaa nguo za jeshi kwa hiyo hii bwana mimi nimekuacha sikukuvua kwa sababu umekuwa ni mstaarabu na umenijibu vizuri <laughs> na toewe jamani basi alichoniambia akaniambia maneno mazuri sana akasema kama unataka jeshi nenda jeshini ukajifunze jeshi afalafu utavaa nguo hizi nikamshukuru sana kwanzia siku hiyo mpaka leo usiniulize tena nguo za watu mkuzifa. kwa kwahiyo hata katika swala la dini liko hivi unataka ushehe nenda usome vio alhamduilah viko taasusati ziko unaweza kukuta university ina faculty tofauti lakini kuna faculty maalumu ya sheria wewe huwezi kupapatikia mambo ya sheria huwajuu utapoteza watu halafu siku ya kiama utaingia katika jahannam. kwa nini kwa sababu unapomweleza mtu yeye yeah, anafuata vile ambavyo umemweleza ume, wewe ume, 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 ume. alafu akifanya makosa mzigo wote unabeba wewe siku ya kiama anaenda kujitetea kwa mungu ee mwenyezi mungu mimi nilimuuliza huyu na akanijibu subhanallah angalia mungu sema fasalu ahla dhikri waulizeni wanaojua in kuntum la taalamun kama amfahamu kwa hiyo E, ni mtihani kwa kweli hiyo kwa tukiingia moja kwa moja katika masala ya taraka ni kwamba anayetakiwa kutoa taraka ni mume au amebaligh na awe na akili au anapambanua na atoe kwa khiari sio kulazimishwa lakini pia ndugu zangu katika imani na yule ambaye atakuwa ni wakala wanake taraka inaweza akatolewa pia na wakala aliyeteuliwa na yule mume kwamba nipelekee taraka au mwache kwa, kwa niaba yangu pia nayo taraka inatokea kwa eh, hiyo hizi ndio taratibu za taraka lakini pia tukiangalia dalili ambazo zilizokuja kueleza kwamba talaka ni jambo la halali kwa mwanaume ni dalili nyingi sana zilizokuja ndani ya qurani miongoni mwa hizo ni allah wa wataala anasema katika uh, Baqara at atalaqu marratani kuacha ni mara mbili fa imsakun bimaarufin ima mtu um, ubaki na mke wako kwa wema au tasrihun au bisanin au kumwacha kwa wema kwa hiyo mwanaume na mwanamke mke na mume wanapoishi pamoja wakataka kuachana basi ima waachane wema bila kutoboana macho kuvunjana masikio maskio eh, mtu anamkata mke wake masikio anafanya yaani kumtia vilema haitakiwi mwache kwa wema tu aende atampata mwenzake atampata mtu ambaye watakayokuwa wamekubaliana we umeshindwa basi na wewe tafuta mwingine wapo lakini sio kutiana vilema hii, hii haitakiwi ndugu zangu katika imani hiyo kuishi pamoja kwa wema na kuachana na kwa, kwa wema uh, kisha mwenyezimungu wa Ta'ala akasema katika at-talaq aya ya kwanza kusema ya ayuhanabiyu ewe mtume idha talaktum nisa basi fahamu ewe mtume ikiwa kama mtaamua kuwacha wanawake fatalliquhunna liiddatihinna yani waacheni wale wanawake wakiwa hawako katika siku zao za hedhi yani waacheni baada ya kumalizika uh, taratibu za hedhi kama watakuwa walikuwa katika siku zao taban na haya tutazungumza kiupana na marefu katika durusi zinazo zinazokuja kisha ndugu zangu katika imani katika hadithi sahihi mtume ali- alimwambia umar bn lkhatabi baada ya kusikia kwamba mtoto wake Abdullah ibn umar amemwacha mke wake akiwa katika siku zake za hedhi mtume au salam akamwambia liurajiha mwambie ewe umari mwana e, abdullahi bn umar amrejee mke wake kisha baada atakapotaharika yule mwanamke ndo amwache kama atataka au adumunaye kama atataka na hii ni dalili inayoonyesha kwamba swala la taraka ni swala ambalo la nalipo na wala halina tatizo vile vile wanachuoni wamekubaliana juu ya kwamba taraka ina juzu na haina tatizo ikitokea imetokea watu wanaachana na mwenyezi mungu azidumishe ndoa za waislamu awape subra katika maisha na awape mapenzi ya dhati ambayo wataishi pamoja wakifanya ibada mpaka siku ya kiama waende kuishi peponi pamoja ndugu zangu katika imani eh, hikma ya taraka ime, kwa nini taraka imewekwa kwamba inajuzu ni halali kwa mwanaume kumwacha mke wake kwanza kabisa eh, eh, talaka miongoni mwa hikma za kuwekwa ni, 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 ni moja katika njia ya kutatua matatizo ambayo yaliyoko baina ya wanandoa pindi inaposhindikana kuyatatua kwa njia ya kawaida ikawa kwamba kuna ugomvi baina yao kila vikao vilivyokaliwa ikashindikana kuishi pamoja basi mwanaume anamwacha mke wake na maisha yanaendelea huyu anachukua muda wake na huyu anatek time yake kama kawaida na maisha yanakwenda kwa hiyo ni moja katika njia ambazo zimekuja kufanya uh, wanandoa waweze uh, kutatuliwa matatizo yao kupitia, kupitia taraka kisha miongoni mwa hikima za, za, za taraka pia ni kutatua uh, chuki ambazo zilizoko baina ya mwanaume na mwanamke subhanallah ni kuna wanawake na wanaume wanaishi wanandoa hawa ni yani, yani, moto unawaka moto unawaka katika nyumba yani huku huyu analala kita chumba kingine na yule analala chumba kingine wanafikia hapo kwa hiyo taraka inapokuja inakuja kutoa ule mzozo alafu na kumpa fursa mwanaume aende na mwanamke aende zake baadaye inshallah pengine wanaweza wakarudiana hiyo sasa ni juu yao kwa hiyo ndugu zangu katika imani miongoni mwa hikma za taraka ni kutatua matatizo kama hayo lakini pia e, miongoni mwa hikma kubwa ya taraka ni kwamba e, dalilun ala ana alislamu al dinun sahih talaka ni dalili inayoonyesha kwamba dini yetu ya uislamu ni dini sahihi isiyokuwa na tatizo kwa nini kwa sababu e, imehalalisha taraka watu waachane Se, yani katika mazingira ambayo wameshindwa kuishi pamoja na hii ipo natokea mbaya zaidi unaona kwenye hizi dini, dini za wenzetu hamna kwa hiyo unaweza ukakuta mama mama ni mlevi wa kufa na kupona lakini baba na maadili mema tabia nzuri lakini yani mwanaume anavumilia ulevi wa mke wake mwanamke analewa mpaka anavua nguo barabarani lakini hawezi kumwacha wanajua bana eh, sisi z tuli, tulikula tuli kiapo tulikula nini yani mpaka mwanamke anakufa ndio mwanaume anasema alhamdulillah <laughs> subhana ndugu zangu katika imani ni mtihani mwenyezimngu atuns kwa hiyo dini yetu imekuja kuleta ukombozi eh, kwa wanadamu katika masala ya ndoa kwamba ipo fursa ya kuachana na ndio maana tukasema kauli ya, ya pingu za maisha sio kauli sahihi kwa, kwa katika Uislamu. Kisha zang katika imani baada ya hapo tuingie katika hukumu ya ni mume mume ndio mwenye ya kutoa talaka. lakini hukumu yake talaka ni jai inajuzu talaka na ni halali kutoa talaka na wakati mwingine inakuwa ni makruh ni karaha kutoa talaka lakini wakati mwingine ni wajib talaka kutolewa hiyo hukmu ya talaka inategemeana na mazingira yan mazingira yenyewe anaita Inategemeana na situation, na mazingira yalivyo ya wale wanandoa ni mubah talaka kutolewa au ni jai ikiwa e, kuna dharura inda dharurati wlhaja kama kuna dharura yoyote uh, ambayo inayopelekea wanandoa kuachana basi ile talaka ni jai hakuna tatizo lolote wanaweza na nataban wametoa mifano hapa miongoni mwa, mwa mifano inayofanya taraka iwe ni jais kama vile suu khulqi lmara kama vile na tabia natabia mwanamke kuwa na tabia mbaya kabadilika nyumbani anatoka narudi usiku anatoka bila v mwanamke anatoka amevaa vibaya ame, amevaa manguo ambayo sio, sio yastara Mwana, mwanaume ameminyana ame kumfikishia dawa fundisha weka vikao wapi katika hali kama hii mwanaume anaweza kumwacha yule mwanamke vile vile kinyume chake mwanaume amekuwa na tabia mbaya kaanza kufuta masigara kaanza kutoa kuswali kaanza kurudi usiku tayari taarifa zinafika na vimada ana nini na nini mwanamke akivumilia ile hali akaona mm, hii hali ni hatari sasa anaweza kumwambia bwana sikiliza bwana hivi hivi sivyo tunavyotakiwa tabia zako zimekuwa chafu siziwezi kwa hiyo naomba uniache inaweza mwanamke anaweza akafanya hivyo ikiwa taban kuna nasaha nyingi zimetangulia na maelekezo na miongozo mbalimbali halafu ile mwanaume hakuwa tayari kufuata ule mwongozo uh, kisha ndugu zang miongoni mwa sababu zinazofanya taraka uh, kutolewa ni mubah ni, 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 ni mwanamke kutokea kumchukia mke wake eh, mwanaume kutokea kumchukia mke wake au mke kumchukia mume wake ni yani, ma, mapenzi yamekwisha mapenzi hayapo tena baina ya hawa na wndoa wawili hiyo katika uislamu uh, ndoa sio jela inapofikia katika hali kama hiyo mwanaume na mwanamke wanaweza pia wakakubaliana waachane kwa salama tu naona mimi hakuna mimi sioni faida yoyote ya, ya kuwa tuko hivi na nini si, vitu kama hivo kahiyo ina juzu wakachukua waka, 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 waka maamuzi ya taraka kama kawaida kama ilivyokuwa kwa zaid bn harith wakati alivyomuoa hindu na kukawa kuna mvutano ikawa hakuna amani hindu amtaki zaidi zaidi anasubiri mpaka mtuma akamwambia mwache bwana upate amani bwana basi tena basi imekuisha e, zaid bin harith akamwacha akaoa mwanamke mwingine ambaye e, waliishi salama na wakaishi kwa mapenzi kwa hiyo inaweza ikawa wamekubaliana kwamba kulingana na maadili alivyo ah, mapenzi hakuna kisha ni haramu kwa, kwa mwanamke eh, ni haramu kwa mwanaume kutoa taraka katika baadhi ya hali kama ambavyo itakavyokuja kuelezwa lakini pia ni makosa mwanamke kuomba talaka katika mazingira ambayo maisha yao wametulia kuna mapenzi wanapendana alafu from nowhere wenyewe wanaita kutoka tu yani mwanamke akaanza kubadilika na kuomba taraka aitakiwi kuwe kuna sababu za msingi ambazo tumezungumza na kama vile ambavyo tulivyozungumza mwanzo kwamba mwanamke eh, anaweza kuachwa kwa hali tofauti kama vile tabia mbaya kama vile eh, kuthibiti kwamba ni mzinifu eh, ana michepuko eh, michepuko vile vile kwa mwanaume mwanaume kama ameanza kuwa na michepuko kwa sababu hivi kuna maradhi yani mwanaume anapotoka nje ya ndoa hajua anaenda kupambana na nane ile mwanamke ndi ashaoza hiyo anarudi na maradhi anakuja kuya nyumbani kwayo mwanamke anaweza kusema ha, mimi tafadhali kwa kuwa hayo yameshafanyika na mimi na ushahidi moja mbili tatu lakini sio ushahidi wa kimahakama basi mwanamke anayo haki ya kuweza kusema mba bana basi wewe endelea na maisha yako lakini pia sio hivyo adamu stiqamati fi ku kuwa imara katika dini ima mwanaume sio mtu wa dini mwanamke ni so mtu wa dini so din. au mwanamke ni so mtu wa dini mwanaume sio mtu wa dini na haya wameyajua baada ya ndoa mwanamke mwenye dini hawezi kuishi na mwanaume ambaye hana dini hawezi mnaishi vipi kwanza yani mfano kama mnatoka mwanamke kavaa jilibab kamil alafu mwanaume kavaa kavaa modo kamodoka eh, kamodoka makalioni makarioni eh, mara na sigara na makepu avyendani kabisa kwa hiyo hali kama hii mwanamke akifikisha ujumbe mwanaume akashindwa kutekeleza vile ambavyo ni taratibu za dini ya uislamu inavyotaka mwanamke anaweza kumwambia bana eh, haya mazingira mimi siyawezi kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba kila mmoja chukue maisha yake niache mimi nitapata mwanaume ambaye tunaendana vile vile mwanamke mwanaume unaishi na mwanaume mwanaume unaishi na mwanamke kila ulivyomlingania imeshindikana mwaka wa kwanza mwaka wa pili mwanamke anachukia hijab anachukia swala tano anachukia stara mwanamke hana adabu katika hali kama hiyo kama na, e, ambao na nao, mime, ni bora hebu mnafanana nao hebu niache kidogo sababu ndugu zangu katika imani, tabia mbaya zinaambukiza mchezo unaweza et umeingia katika wimbi katika wimb, la yule e, ambayo yuko katika masia baina ya wanandoa ukawa umepotea kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni muhimu sana. Na hapa tutoe angalizo kwamba eh, sababu zote ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume kumwacha mke vile vile zikithibiti kwa mume mwanamke anayo haki ya kupeleka ombi la kuvunjwa ndoa kwa sababu wakati mwingine mwanaume anaweza kukataa kutoa talaka. Mimi siwezi kukuacha. Bwana niache kwa sababu hali ambayo eh, mazingira ambayo unayo tumezungumza sana imeshindikana. Kwa hiyo mimi nataka uniache. Mwanamke mwanaume akakataa akagoma kutoa talaka ao kama kuna mahkama ya qahi mwanamke anayo haki ya kupeleka uh, malalamiko mahakamani kwa kahi na qahi anayo mamlaka ya kuvunja ile ndoa ikiwa kweli haya yanayodaiwa na huyu mama yamethibiti na ni ya kweli na sio uongo ndugu zangu katika imani hii ndiyo talaka na inshallah tuwe pamoja katika kipindi kinachokuja bado tunazungumzia kuhusiana na swala zima la talaka tunataka maisha yayo mazuri sio watu wasuluhishane maisha yaendelee maisha ya ndoa niraha maisha ndoa ni, ni, ni moja katika sababu zinazowafanya wanandoa waingie peponi Mwenyezi Mungu tuende peponi atuingize peponi na familia zetu, na zetu. Ilah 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 ant نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته